Elsewhere, farmers of Leketet village in Elgeyo Marakwet County are grappling with a strange disease that killed several herds of cattle. Residents say they have lost more than 30 cows worth over 1 million shillings within a span of just 3 days. Now, the farmers say that once the animal is infected with the disease, it foams in the mouth, loses muscular strength, and then dies within 3 to 6 hours of contracting the disease. Residents complain that area veterinarians are lax, and according to the Keiyo sub-county veterinary officer, they say that the animals may have died from eating a poisonous shrub. Hiyo ng'ombe ilianza ikizunguka na ikaanza kuanguka. Within 6 hours ikaanza kukufa na hatujai pata janzo. On 26 ng'ombe ingine ikaanza tena kukufa. Ambapo ya kwamba hizo ng'ombe mbili tulizika. Alafu jana 29 tukapata tena ripoti ya kwamba ng'ombe zinakonjeka na nilikuwa mbali. Tukakuja mbio by saa 10 ng'ombe moja ikaanza kukufa. Alafu saa 4 leo jana usiku ng'ombe ikaanza kukufa. Ndio sasa tumepikia watu wa Ministry of Agriculture, veterinary, ndio wamekuja. Hawa sasa ndio wamekuja kusertify kama ni ugonjwa aina gani. Wamepasua ng'ombe na tungependa sana asa tujue ni ugonjwa gani kwa vile hatujaye ona hiyo ugonjwa mpaka wakati huu. What we have suspected is that the animals are accessing some poisonous plants. Basically, a plant we call sistro. When we went to the watering point, that plant is all over the whole place. And looking at the environment, the area has no feed for animals. So the only green material around here, even in the forest area, is that plant.